Saa kumi unusu mwamuzi Jason anapuliza kipenga ishara kuwa mechi ianze katika barabara ya Musora kuelekea Rianchaga. Nambari kubwa ya watu wa jinsia ya kiume, hata kama wao ni wazee, walipitia hapa, yaani kucheza mpira uliotengenezwa kutokana na karatasi zilizowekwa pamoja. Vijana hawa wanaelezea kituo hiki cha Kangwana Media kuwa wao hucheza mpira kama njia moja ya kufanya mazoezi kwa miili yao. Job Nyagisera ni mlinda lango wa timu ya Matangamano FC. My name is Job Nyagisera Njuri and I have 15 years. I play the soccer ball because they are giving me the power and they make the foot strong and the bones. Thank you. Alex, mchezaji wa timu ya Getiongo, anatoa himisho kwa vijana kuucheza mpira huu pia kama njia ya kufanya mazoezi. Majina ni Nyagisera. Mimi nachezea timu ya Getiongo. Niko na miaka 14 na nawahimiza vijana wawe wakifanya exercise. Kwa sababu exercise inakuanga mzuri sana. Inafanya mwili wetu inakuwa ni afya mzuri sana. Dadius Raini ni nahodha wa timu ya Getiongo. Kwa majina ni Dadius Raini. Mimi ni mchezaji wa timu ya Getiongo. Tulianza kucheza kwa sababu hii kucheza kwetu kunatuletea afya njema. Kwa sababu unaenda nyumbani unapata uko fresh. Na mimi ndio captain wa ile timu. Asante. Wakati watu wanapopita, vijana hawa huonyesha heshima yao kwa kuacha kucheza na kusimama kando ya barabara. Na hii ni moja ya changamoto wanazopitia. Kwa majina ni Daniel. Mimi ni mchezaji wa timu ya Matangamano FC. Sisi tumekuwa tukichezea hapa kwa sababu michezo huwa inatuletea afya njema. Asante. Ni mechi ambayo imechukua takriban kipindi cha saa moja, na nikitazama vijana wa Matangamano FC wakipiga dhidi ya vijana wa Getiongo. Juhudi za vijana hawa kila siku huwa ni kuhakikisha mili yao ipo na siha njema. Charles Kangwana nikiripotia Kangwana Media kutoka kijiji hiki cha Getunwa, kata ndogo ya Musora, kaunti ya Kisii.